na ubalozi wa Ujerumani mjini Dar es Salaam, huku ujumbe huo ukiongozwa na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali, ambaye nilizungumza naye akiwa mjini Berlin. Na kwanza nilitaka kujua mazungumzo yao na wenyeji wao mjini humo yalijikita katika masuala gani hasa. Kilichojikita katika mazungumzo yetu haswa kilikuwa kinalenga namna ya utaratibu wa uendeshaji wa taasisi zao na namna walishughulika na masuala ya kuona Uislamu unasimama vipi katika nchi ya kizungu kama hii ambayo Waislamu ni wachache. Tumetembelea sekta mbalimbali, lakini tulichokiona walikuwa wakituambia jinsi ya namna wanavyoendesha mambo yao na utaratibu wao waliopanga na kujenga umoja baina yao, umoja ambao mara ya kwanza ilikuwa haupo kwa sababu kila mmoja alikuwa anaangalia madhhabi yake, lakini kwa sasa inaonekana wamerudi katika kitu kimoja na kuondosha zile tofauti walizonazo na kujaribu kushirikiana katika baadhi ya mambo. Tujikite kidogo katika shughuli zenu huko Tanzania. Kumekuweko na malalamiko kuhusu ubadhirifu wa mali katika baraza la Waislamu nchini Tanzania, BAKWATA, na baada ya kushika hatamu wewe kama mufti mkuu mwaka jana kama sikukosea, uliunda kamati ya kuchunguza na kupitia masuala kadhaa yanayohusiana na matumizi ya fedha. Je, kamati hiyo imemaliza uchunguzi wake na hali hivi sasa ikoje? Kamati au tume niliyoiunda haijamaliza, niliongezea muda kwa sababu baadaye tulikuja tukagundua kwamba ni shughuli nzito. Na kwa bahati nzuri baraza kuu la Waislamu Tanzania tangu limeanzishwa mpaka leo limekuwa lina mali nyingi na lina vitu vingi ambavyo inavimiliki kuanzia taifa, mkoani, wilaya, kata mpaka kwenye msikiti. Kwa hiyo haikuwa ni kazi rahisi kufanyika katika miezi mitatu niliyokuwa nimeitoa mwanzo, lakini tulilazimika kuongeza muda ambao mpaka sasa unaendelea ili kazi iweze kufanikiwa. Kwa hiyo bado kazi ya tume haijamalizika, ingawa baadhi ya ripoti zimekwishaanza kuwasilishwa ambazo tunasubiri sasa kwa kumalizika kwa kazi ili tuweze kufanyia kazi inshallah. Ukiangalia bado kuna mivutano ndani ya jamii ya Waislamu, kukiweko na jumuiya tofauti, kila moja ikidai inapigania maslahi ya waumini wa Kiislamu, lakini kwa upande mwingine shughuli za kuwaendeleza Waislamu kama shule, hospitali na kadhalika zimeshindwa kupiga hatua. Shule nyingi zimezorota au hata kushindwa kabisa kufanya kazi. Umezungumzia mali, tatizo kubwa kwa mtazamo wako liko wapi wakati jumuiya za dini nyingine zikipiga hatua kubwa maendeleo ilhali na nyinyi mna nyenzo za kuweza kuendelea? Tatizo kubwa kwanza linaloonekana ni watu kutokuwa waadilifu toka mwanzo katika kuendesha mambo, na si kwa ajili ya BAKWATA peke yake, ni karibu taasisi zote zilizoko nchini. Tatizo ni watu namna gani wanachunga haki, namna gani wanakuwa waadilifu katika uendeshaji wa vyombo hivi ambavyo ni vyombo vinavyowasimamia Waislamu. Na ndio swala lililopelekea mpaka tukaunda tume kwa ajili ya kutaka kulisahihisha hili na kuliweka vizuri, na hatimaye mali zilizoko ndani ya baraza kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu ziweze kutumika vizuri, na baadaye na manufaa yake yaweze kurejea kwenye Uislamu wenyewe. Vile vile tuna utaratibu wa kuanzisha heka heka au ngijangija za kupatikana kwa mahospitali, na hasa hospitali ambazo zitaweza kuwasaidia wakina mama, lakini pia kuwa na mahospitali ambayo kwamba yataweza kutibu hata magonjwa makubwa, pamoja na kuanzisha shule za ufundi, ufundi stadi, ili vijana wetu waweze kusoma na kuweza kupata taaluma mbalimbali, waweze baadaye kujitegemea, na vile vile kuboresha na elimu ya dini vile vile, na kuondoka katika hii kasida au wimbo wa kwamba Waislamu hawakusoma. Pamoja na hayo uliyozungumza Mufti Zubeir, kwa miaka mingi BAKWATA imekuwa ikikosolewa kwa kuelemea sana serikali, kiasi ambacho wengine husema imeshindwa kushughulikia masuala yanayowahusu Waislamu na kuruhusu siasa kuingizwa katika chombo hicho, hali ambayo wako wanaosema bado ipo. Unalizungumziaje hili? Hali hiyo haipo kwa sababu baraza kuu la Waislamu Tanzania halihusiani kabisa na masuala ya serikali. Serikali ni kitumbali, BAKWATA ni kitumbali, lakini fikra za baadhi ya watu wanaotaka kuharibu sura au picha nzima ya baraza kwa sababu ya interest zao walizonazo ndio wanaojaribu kufidikiza maneno kuonesha kwamba baraza labda limeegemea sana katika upande wa serikali. Lakini kila itakavyokuwa, hakuna uwezekano wa kuendesha baraza au chombo chochote katika nchi kisha ukawa tofauti na dola iliyopo. Lazima uende sambamba kuilinda dini yako
lakini vile vile utaihitajia serikali katika kudai haki zako za Uislamu katika serikali ile. Lakini sio kushika majani na kushika matawi kufanya maandamano na nini, alafu hiyo ndio kudai. Huko hakuwezi kuwa ni kudai ambako kutakuwa kuna mafanikio. Na mpaka sasa tunakuwa na serikali vizuri na inakubaliana na sisi, na tukiomba kitu tunapewa. Hakuna kitu ambacho tunakikosa katika serikali. Ni miaka minne sasa takriban tangu kikundi cha mashehe wa jumuiya ya Mwamsho walipokamatwa kule Zanzibar na baadaye kupelekwa gerezani Tanzania bara, mahala waliko hadi sasa. Bakwata ni chombo kinachotarajiwa kupigania pia haki. Kwa nini mmeshindwa kulizungumzia swala hilo la mashehe na kuona haki inatendeka? Tulishazungumza kwenye baraza la maulidi ya mfunguo sita ya kitaifa yaliyofanyika Singida. Tulishazungumza masuala kama hayo na masuala ya kigaidi, wale waliokamatwa katika ugaidi, wale waliokamatwa katika nini. Tulieleza na tukaiambia serikali, na serikali ilielewa na ikaahidi kufuatilia. Na tulieleza wazi kwamba hili jambo linatakiwa limalizwe, mwenye haki apate haki yake, na yule anayestahiki kuwa amekwenda njia yoyote, basi serikali imalize jambo hili kwa sababu tayari liko mahakamani. Mufti Zuberi, unaamini kwamba baada ya nyinyi kuyazungumzia hayo kama unavyosema, panafanyika juhudi za kutosha kuona kweli haki inatendeka? Juhudi zinakwenda kwa sababu ni miezi michache tangu tumezungumza. Tunaangalia nini natija tangu tumezungumza mpaka sasa hivi. Tunaangalia kwamba serikali inafanya juhudi gani, lakini naona mambo yako katika mchakato mzuri. Dini na vitabu vyote vitakatifu vinasisitiza juu ya binadamu kuishi kwa amani na kuvumiliana. Unauelezaje uhusiano kati ya viongozi wa kidini nchini Tanzania katika kudumisha maelewano chini ya msingi wa kuheshimiana na kuvumiliana baina ya watu wa dini mbalimbali nchini humo? Hilo ndio jambo kubwa na juhudi kubwa ambayo tunaifanya ya kutengeneza utaratibu wa kuweza kuishi vizuri baina ya watu wa dini tofauti, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuishi vizuri kwa kuelewana na kwa kuvumiliana, tolerance, kwa sababu kama unavyoelewa, kama watu hawawezi kuvumiliana, basi hawawezi wakakaa mahala pamoja. Tunaweza tukasema kwamba tumefaulu na hakuna matatizo yote juu ya sala kama hilo, na amani ndio maana bado unaiona inaendelea vizuri. Vita dhidi ya ugaidi ni vita vya kimataifa, lakini kuna upotoshaji kwa makosa yanayofanywa na mtu au kikundi cha watu binafsi, na inapokutikana kwamba jina la mtu ni la Kiislamu, basi neno hilo halikosekani, gaidi wa Kiislamu. Ni jitihada gani mnazozifanya kurekebisha dhana na sura hii? Juhudi kubwa ambayo tunaifanya kwanza ni kuelimisha na hata kuiambia serikali kwamba hakuna ugaidi katika Uislamu. Ugaidi unaweza ukawa upo, na kama upo, gaidi anaweza akawa asiyekuwa Muislamu, na anaweza kuwa ni Muislamu, anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa mpagani, anaweza kuwa mtu aina yote tu akawa gaidi. Na wala Uislamu sio ugaidi, isipokuwa mtu mwenyewe anaweza akawa ni gaidi, lakini kwa sababu ya jina lake, lile jina likanasibishiwa dini. Kunasibisha dini kwenye ugaidi ni kosa kubwa, kwa sababu Uislamu sio ugaidi. Kwa hivyo tunajaribu kulieleza hilo, na nadhani katika upande wa serikali yetu kule imeelewa swala hilo, na tunajaribu kueleza zaidi na kuwafundisha watu zaidi, kuwafahamisha kwamba Uislamu ni dini ya amani. Ama mtu akiutumia Uislamu kwa ajili ya kupata ngao ya kuweza kufanya uhalifu, huyo ni mhalifu yeye mwenyewe binafsi, wala sio Uislamu. Kumekuweko na taarifa kwamba huenda Tanzania safari hii isipeleke mahujaji nchini Saudi Arabia kwa sababu ya deni la nyuma. Je, matumaini yakoje, na kipi kilichosababisha kuzuka kwa deni hilo wakati fedha za hija zililipwa na mahujaji kama ilivyotakiwa? Fedha za mahujaji zililipwa kama inavyotakiwa, lakini kulikuwa na taratibu ambazo hazikwenda vizuri juu ya vile vikundi ambavyo vinasimamia masuala ya hija katika ulipaji, katika zile taasisi zilizoko kule zinazohusiana na masuala ya hija, na hatimaye watu wameweza kulipa lile deni, na kwa sasa hakuna wasiwasi wowote wa mahujaji kwenda kufanya amali yao ya hija nchini Saudi Arabia. Mufti Sheikh Abubakar Zubeir Ali, nakushukuru sana kwa kuzungumza nami tena kwa kinaga ubaga katika kipindi hiki cha kinaga ubaga kutoka hapa Deutsche Welle mjini Bonn. Asante.